Assalamu alaikum, karibu ni Methla's Kitchen. Kwa wale wapya katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe ili usipitwe na mapishi yajayo. Leo nimewaletea chocolate cake. Ni keki nzuri na laini sana na ni nyepesi, haina kazi katika kupika kwake. Kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili kupata matokeo ya keki nzuri na laini kama hii. Mahitaji ya keki hii ni vikombe viwili vya unga wa ngano, sukari vikombe viwili, ile ikiwa si mpenzi wa sukari sana unaweza kupunguza ukafanya kikombe na nusu, kokoa kikombe kimoja, na corn flour vijiko vinne, tablespoon, mayai manne, na chumvi kidogo tu. Kama unavyoona nimetumia teaspoon, nimetia kidogo tu. Utachanganya vitu vyako hivi na kisha kuendelea na mahitaji mengine ya keki hii. Koroga vizuri na kisha tia baking soda, kijiko kimoja na nusu, teaspoon nimetumia, na baking powder pia teaspoon. Yogurt nimetumia kikombe kimoja. Changanya vizuri mchanganyiko wako huu na tia mafuta kikombe kimoja. Changanya vizuri kabisa na unaweza kutumia hata mwiko. Unaweza kutumia chochote ili kuchanganyia keki hii. Maji nimetumia maji ya uvuguvugu. Yasiwe ya moto na yasiwe ya baridi. Unapasha moto kidogo tu yawe uvuguvugu. Changanya keki yako ili isiwe na maruturutu. Hakikisha iko soft, na katika pani yako ukishapaka mafuta eka cooking paper yako ndefu kama hivyo unavyoona yangu. Kufanya hivi kunapelekea wakati wa kuja kuitoa keki yako baada kuiva isikupe tabu. Unaweza kupika katika sehemu moja, ila nimependa kupika sehemu mbili ili keki yangu isiwe kubwa. Utapika kwa muda dakika 20 kwa moto 170. Na keki yako itakuwa tayari. Kama unavyoona utoaji wa keki yangu haukuwa wa taabu kabisa. Nilivuta zile karatasi tu kwa juu na ikatoka. Na keki yako itatoka kama yangu. Niliyayusha chokleti kando na kuimwagia juu. Ukiwa ni mpenzi wa kula keki yenye chokleti ya juu, na kisha utapamba kwa chochote unachopenda. Wapo wanaomwaga machicha, mimi nimechukua lozi iliyosagwa na kuimwagia juu. Kama unavyoona, na keki yetu itakuwa iko tayari kwa kuliwa. Kama umependa video hii, please usisahau kulike na kushare na wenzako ili nao wapate kufaidika. Kuwa nami katika mapishi yajayo. Asanteni sana.